Hello, karibu tena. Leo tunajifunza kupika matembele, mboga nzuri na rahisi kupika. Mahitaji ni kitunguu, nyanya na pilipili. Anza kwa kuweka sufuria jikoni, weka mafuta, hakikisha yanapata moto ndipo unaweka vitunguu. Hakikisha unavipika vitunguu hadi vinaiva. Baada ya hapo weka nyanya. Nazo hakikisha unazipika mpaka zinalainika, zinaiva kabisa. Weka chumvi, hakikisha unapika nyanya hadi zinaiva. Sasa hapa nyanya tayari zimeshaiva kama unavyoziona, ni muda wa kuweka tembele. Baada ya hapo funika tembele lianze kuchemka. Na linachemka na yale maji ambayo uliosha tembele lako. Wengi waweza kuweka maji, lakini usiweke maji. Yani maji yanajitokeza kwenye ile tembele ambapo umeosha, kama mnavyoona kwenye hii video. Maji yamo ndani ya tembele, sikuweka maji. Okay, sasa anza kwa kuligeuza tembele lako vizuri, mchanganyiko uchanganyike sawia. Hii mboga ni nzuri kabisa kwa afya yako, haihitaji hata mambo mengi. Baada ya dakika kadhaa tembele langu limeiva sasa tayari kwa kuliwa. Unaweza kula kwa ugali, wengine wanapenda wali, lakini mimi binafsi napenda kula chakula hiki, nikimaanisha hii mboga na ugali. Ni nzuri kabisa. Okay, chakula kipo tayari. Ni rahisi na ni nyepesi kupika kama mlivyoona kwenye video nilivyo outline. So yeah, see you next. Bye bye.